Hapo ndio kusema namna hiyo tumefanya makosa. Tumefanya makosa. Ili ukweli julikani. Ndio nimemwambia Bwana Ruto, kama wewe unajuta, unajiringa ati wewe ulishinda, utulinyorosha sisi, fungua saba. Fungua saba bwana, unagopa ya nini? Fungua tu. Tuone kama ulishinda tutasalimu wewe. Lakini sasa maneno yametokea ambayo hayakuwepo wakati ile. Katika mahakama tuliuliza mahakama fungueni saba, walikataa. Mpaka sasa. Hiyo ni sababu tunasema fungua saba. Sio? Tumesema tunaandamana kesho. Mambo ya kwanza ni gharama ya maisha. Imepanda sana. Bei ya unga. Bei ya mafuta. Bei ya sukari. Karo ya shule. Na kadhaa, sio? Sawa. Sawa. Sio? Pili, tumesema ni mambo ya saba. Tatu ni mambo ya wale wanachama wa ile tume ya uchaguzi wanne ambao walisema la wakafutwa kazi. Nasema wao warudishwe tena kwa kazi. Unakubaliana na sisi? Unakubaliana na sisi? Na Mungu tayari kuongea na sisi kesho. Roshio. Wangapi wako tayari kuongea na sisi, nione mkono hapa. Kwa hivyo msiogope hii vitisho ya Bwana Kombe. Hiyo yanabweka tu. Anabweka. Hiyo yake ni kama kunyamba kwa punda. Sawa. Kwa hivyo sisi tumesema tutaendelea mbele, wapende wasi, wapende wasi, wajini ni waoga, ni waoga, nyama kima mtakuja, angepe takuja wanye mikono hapa. Asanteni sana, asanteni sana.